lazima dowry ndo tulisema ilikuwa dowry. But saa pre-wedding ilikuwa imefika 1 point something. Crash boy ama of course hapa missing. Dana anasema ringtone Apoko. Achana hiyo ni yake hiyo. Nicholas Kiyoko. Kijana wa Uzongo. Nicholas Kiyoko. Ile kipindi. A lot more is coming back. Hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze kama huja subscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. Niko maeneo ya Kasarani. Nimekuja kukutana na Pesh Kenya, Pesh Mukurino. Na pia niko na Bliss the guy, ama Bliss the guy kwa sababu mimi ni Mkamba. Anaitwa BTG News. Nimekuja naye kukutana na Pesh Mukurino tupige story, tuweze kuelewa mambo fulani kisha tuweze kuendelea na hii kazi. Niaje Pesh? Poa sana. Pesh unafaa kwanza apologize. Kwa nini? Pesh nimekutafuta and you know that. But finally. Sasa. Kwa sababu nakutafuta sana. Tukitoka hapo nibaya maziwa ya 50 bob tu, si ndio? Napeleka coffee. Ama kunyange coffee. Baya maziwa. Uko poa lakini? Niko fiti. Mazuri. Kila kitu iko poa. Kila kitu iko salama. Kabisa, siwezi complain. Mzee ako wapi? Mzee tuko na yeye. Ako poa, tuko na yeye. Nilikuwa nafikiria kumwambia unajua ako pale. Ako hapa behind the scene guys So nilikuwa nafikiria nimfukuze kidogo ndo nikuwe free kuuliza maswali because hii itakuwa moto sana. Lakini nilikuwa nataka tuanze kawaida tu. Pesh ni nani? Umetokea wapi? Wale wanakuona for the first time unajiita nani? Okay, majina yangu ni Paris Wanjiko. But kwa social media najulikana kama Pesh Kenya. Kwa Instagram Pesh Kenya, Facebook, YouTube Pesh Kenya. Na kwetu ni Githurai. Kwetu home sasa home 45. Wapi? 45 na hapo hivyo nje ya Mwehoko. Na hapo hivyo tu. Mombi? Hapo Mombi. Wewe ni Paris Mudhoni? Paris Wanjiko. Mbona uitu Defora? Kama na wewe nakuona na Kiremba ni mazee watu. Ni mazee watu wa Kiremba wanaitangwa Defora. Ingine ni gani? Acha nikumbuke ingine. Rebecca. Okay, hapo batizo ni Rebecca, but sasa yenye inajulikana ni yenye nimezoea ni Paris. So wewe ni Rebecca. But hiyo tukiweza niita siwezi jua ni mimi. Sijazoea hiyo. Natokea Githurai. Ulisomea Githurai? Shule zote high school, primary? No, nimesomea Rimuru. Nimesomea Nakuru. Okay, unajua si tulikujua na zile picha fulani mbaya. So nimekuwa usichukulie kubaya. Mbona wewe ni model Mukurino. Ni wewe pekee yako kama kuna wengine by the way? Kuna wengine sasa hiyo wanajitokeza. Lakini wewe ndio ulikuwa kwanza? Sasa mbona uliamwanga ukaenda ukapiga zile picha, ukaja kwa mtandao kidogo wakuja uka-apologize, uka-apologize after ulifeel kama ulikosea, kidogo kaanza ku-regret. Hebu take us through your journey. Okay, zile unasema za swimming. Unajua nimepost picha mingi. Okay, za kwanza zilianzia mimi napenda picha. Nilikuwa shule bado nilikuwa napenda modeling. So nilianzia kupost tu picha zangu kwa social media. Hapo ndo watu walinijua. Ile time nilianza kupost picha zangu kwa social media, watu wakaanza kushare, hapo nikajulikana. Then zenye unasema ni za swimming. Tulikuwa tumepelekwa na a company. Tulikuwa Naivasha. So nilipigwa picha, nikapost. So sikuwa najua watu wataitake in a bad way. But pangu mimi nilikuwa najua si picha mbaya. Cause sikuwa nimevaa vibaya. Nilikuwa nimevaa swimming costume. Na obviously singeenda swimming na nguo. Na sikuwa naikuwa kitu mbaya mimi pangu. Na kwenye niliapologize kwa watu wa church. Juu watu wa church hawakuelewa, hawaku understand. So that's why niliapologize kwa wenye walichukulia vibaya. Why did you regret after apologizing? Because that guy BTG
amewahi fanya video akasema uli apologize, but I mean una regret ku apologize. Okay, I guess sikio nilikuanga young. Okay, sasa ndasema aje? Ilikuwa kitambo na kadonyele. Sikuwa na ndio nilikuwa nimeingia tu kwa social media hivyo, so sijui kunaendanga aje, alafu zile advice za watu unaona unaambiwa ifanya hivi. Sasa I guess before ni apologize sikuifikiria, ni zile tu advice za kupewa na wase. So ni wase walikuwa advice when you apologize. Okay. Pesh, unajua nakuanga smart sana. Ever smart. Je, kuona ukiwa shagi unavanga nguo za pesa ngapi? Okay. Kiatu naweza nunua from 3.5 to 5k. Ngoja. Hiyo ni kiatu peke yake? Hizo mimi nimevaa juu chini nikarudishwa mpaka balance. Kiatu hivyo. Nguo naweza tumia around 3k, 35 4 huko hivyo. Na kitamba yangu ni taban sasa. Inakuanga 500 moja. Na nini nyingine? Okay, naweza tumia around 10k. Kuvaa kama hivyo binyuko hivyo umevaa 10k. Hapana, sasa hii nguo ni ya 35. Hii nguo ni ya 500, kitambaa ni ya 500. Hiyo ni 4k. Na kiatu tufanyie hesabu. Kiatu ni ya 2,000, nimevaa sandals tu. Tunaweza ona? Najua director amejaribu kutafuta kiatu hawapati. Unajua mimi nilikuwa nafikirianga nini taban ni vitu za soso. Niko surprise kusikia ni ya 500. Ni 500 moja. Za kitambo kuna wale walikuwa nafunga kitambo, I guess walikuwa wananunuanga 100 bob. But sasa kuna ile inaenda na quality. Pia inaenda na quality. So kuna hiyo yenye nimefunga ni ya 500. Okay, nataka tuongee kuhusu harusi sasa because okay, I'm sorry guys lakini ameolewa. I'm sorry. Msameheni. Ameolewa na jamaa fulani. Tutafanya interview na yeye mtamuona tu. But nataka tuingie kwa wedding sasa, but before tufike kwa wedding yenyewe kulikuwa na pre-wedding. Na in an interview shaisema pre-wedding yako lazima ikue 1 to 2 million. Kwa nini? Sikusema lazima. Dowry ndo tulisema ilikuwa. Dowry. But saa pre-wedding kulikuwa na pre-wedding na nile unaita watu wanakusupport na walitusupport sana, nawaambia asante kwa wenye walitusupport. Mzee ndiye ataongea dowry, yeye ndiye alitoa dowry. Ilikuwa pesa ngapi? Nini hiyo? Nitamuuliza akikuja hapa pia. Atasema pesa ngapi? Mimi ndo nataka useme. Unajua tunaweza fanya interview na dunia iishe tukose kufanya na yeye. So tuambie ilikuwa pesa ngapi? Because wewe ulisema ulikuwa pre-wedding yako ilikuwa over 1M. 1M kwa pre-wedding? No, hiyo ilikuwa dowry. Kuna dowry, kuna kwanga na dowry, kuna pre-wedding na kuna wedding. Dowry ni ratio. Kuna ratio, kuna pre-wedding sasa ile ya kutayarisha harusi, mambo za harusi, na sasa kuna wedding sasa. Sasa dowry ndio ilikuwa ya 1 million. Na ukakuwa na million wedding sasa. Ilikuwa kubwa ile. Na ile gharimu pesa ngapi? Ilikuwa pesa mingi. Ngapi? Acha tusifanye nini hiyo. Tupatie approximate, tusipatie exact amount. 2 million? Ilikuwa imefika 1 point something. Sisemi kitu. Okay, sasa Pesh, watu wakisha kuwa famous kama wewe ama wasichana warembo kama wewe, wakiplan kuolewa, huwa wanaendea watu, watu believe mnafaa kuendea watu millionaires, watu wako na magari mingi, you understand? Mbona hukuenda hiyo njia, wewe ulienda njia nyingine? Okay. Okay, mimi nilikuwa nataka mtu God fearing, mtu atande respect. Unajua unapatanga, okay, nilikuwa nataka mtu tunaweza anza na yeye, tusemange tumefika hapa pamoja. Cause utapatana na watu, utapatana na watu wako na pesa, cause walikuwa wengi, but so utapata huo mtu si mtu anaogopa Mungu. Unaona, kulingana na dini yangu ni ule mtu atakwambia twende club, tufanye nini, unaona?
si mtu anakurespect, unaona, anajua anaona ako na pesa, maybe ataweza kufanya anything yenye yeye anataka, unaona. But sasa mimi nilikuwa nataka mtu God fearing, mtu mwenye tutaanza na yeye place tusemange hapa tumefika pamoja, na kitu ya maana ni mkwe mnapenda love. Unajua naweza endewa mtu mwenye mko na pesa but si love, hakuna mapenzi, unaona. But sasa ikuwa love, hata mkwa hamna anything, mtaelewana, kuliko utafuta mtu ako na pesa but unajua utaishi kulia kwa nyumba, utaishi na machozi cause si love, unaona. But sasa ikuwa love, mimi nilikuwa Ukiwa mdogo ulikuwa unatamani sana kuolewa? Nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa natamani sana kuolewa. Na nilikuwa naambia Mungu naweza taka ni age yangu nilikuwa nimeambia Mungu hiyo nini yangu ikifika age ya kuolewa, naweza taka kuolewa na niolewe na mtu wa church. Ilikuwa last year wedding ama ilikuwa? Ilikuwa last year. Sikualikwa lakini ni sawa tu. Najua nitaitwa. Tukimalizia nataka tuongelee about your channel. Hauko consistent sana. Kwa nini? I guess nimekuwa busy kidogo. Na pia mzee amekuwa tight kidogo, but tunataka sasa tutaifanya ikuwe active kabisa. Tutakuwa tukipost kama wewe wenye unaposting. Mimi upostaje kwani? Unaposting vizuri sana. Like kila siku unapata unapost mara 3, mara ngapi? I hope ndafika hapo. Sema Mungu anasaidia. Sema Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. So Bliss the guy ama BTG News anasema anataka kuja BTG. Anasema ako na swali anataka kuuliza Pesh. Kuja hapa hivi BTG. Kwani unaogopa Pesh? Ama wajibu wanake ako hapa? Hapana, siwezi kuogopa lakini mimi nakuwa fan wako kutoka kitambo sana. And pleasure to meet you finally. Nilikuwa nataka kuuliza juu Mukurino kutoka kitambo mnajulikana wakiwa watu conservative. Wewe umeface challenges gani after kuchange game juu makeup, unaona, nguo different hivyo? Okay, mimi naweza sema watu at first watu walitake in a bad way, cause wanajua Mukurino wanafaa kuvaa. Okay, hata ujue mtu anandanga kwa njia unaambiwa, wewe ni Mukurino kweli? Unashangaa iko ni Mukurino wanafaa kuvaa aje? But sasa ujue kitambo watu walikuwa wanajulikana, I guess wanafaa kuvaa rubbers, wafai kuvaa heels. But sasa at first kwa church kuna wale watu wa kitambo, wale wazee wa kitambo sasa wale zetu sasa wa baba walichukua na nini na njia ngumu sana, but sasa walikuja accept, wakaona as long as niko decent, si ati nimevaa nguo fupi ama nimevaa kitu indecent, walikuja wakaitake na wakakubali. How does it feel kukuwa niwe wa kwanza ulikuwa kwanza kuchange your game sasa? Okay, mimi acha niseme tu ni Mungu, cause hata mimi nikivaa hivyo sikuwa nadhania inaweza kuwa a big thing, but mimi naweza sema tu ni Mungu. Kipenda nikupe time dakika moja tu uongee na bwanako, umwambie maneno mawili matatu matamu kwa ile kamera. Kwa faida ya mtazamaji. Okay, naweza mwambia I love you so much babe. I love you so much, and I really appreciate for everything you have been doing for me. Nakupenda sana. Hata anajua nampenda. Nyinyi mafans wangu mimi nawapenda sana. Your final remarks tukimalizia na social media na waambie wase channel inaitwa aje ndio waweze ku cross your side wa subscribe. Okay. So guys, niko na YouTube channel. Ijakuwa active sana juu guys na postingi once a week, but sana nataka kuifanya active kabisa. Nitakuwa na post mara 3 mara 4. YouTube channel yangu inajiita Pesh Kenya YouTube channel, na Instagram Pesh Kenya, Facebook Pesh Kenya, kila kitu Pesh Kenya. Who is your celebrity crush? Najua imekupata off guard. Hapana. Niseme chenye bwanako anasema. Bwanako anasema. Niseme. Crush. Boy. Ama. Of course. Hapana. Missing. Dan anasema Ringtone Apoko. Achana hiyo ni yake hiyo. So ni nani celebrity crush? Niko sure akikuja hapa atatuambia crush wake.
Wewe tuambia wako. Jitetee mapema. Akio ni ngumu. Hiyo tu nifanyie tu. Thank you so much guys. Nimekuwa nikipiga story na Pesh Kenya ama Pesh ukipenda Pesh Mukurino. Nitakuwa nikimtafuta next time akianza kupost video daily. Ameni promise, si ndio? Promise. Ataanza kupost daily. Link iko hapo kwenye comment section. Let's cross over to her channel. Tumsubscribe huko na tuseme tumetumwa na Kioko ama BTG News. Bye bye.